Sikujua ba. Asante. Fika mahali wana bila mmetua kambi sisi wote tunashukuru asante msiti kutendelea Asante. Karibu. Tunashukuru Mama Juliana kwa kuwa mama ambaye ni wa baraka sana kwa maisha ya watu na pia kutusaidia na kuweza kufikia watu wakazi wa Kaptega. So acha Mungu amani akubariki sana pamoja na jamii yako na pia kuzidishie financially kwa kazi zako vitu zikafunguke itakuwa baraka sana. Barikiwa sana. Nashukuru Mungu kwa sababu aparitiwe kila dakika baba. Eh pamoja na kasa yangu na pamoja na karani. Mungu awashushie baraka. Amen. Siku moja tena tuonane baba. Tukiendelea hivi tunashukuru kwa sababu hii ilikuwa mpango ya Mungu. Kweli. Asante baba. Asante. Ayo. Mimi Cosmas wangu. Nashukuru sana. Kinzi mmenitunza. Nimeleta chakula. Sasa maisha yangu itakuwa mazuri. Mungu aendelee kuwabariki na watie nguvu mrudi tena. Asante. Muendelee kutushukulikia. Asante. Amen. Mwanzo kwa niaba ya wanakijiji wa Kaptega tunarudisha shukrani kubwa sana kwa kwenu kutukumbuka. Kidogo ambacho tumekipata tunashukuru sana na tunamwombea Mungu
awazidishie ili mzidi kusaidia na wengine. Asanteni, karibu. Okay, hata mimi ningependa kusema shukrani kwa Mrs. Juliana. Tumeshukuru sana kwa kufikia wamama wazee kwa hii chakula. Ninaomba kwamba Mungu aendelee kukubariki ndio tuendelee kufanya vitu kama hizi. Na pia sisi tumeshukuru kwa kutufanya pia sisi tukawa miongoni mwao. Acha Mungu aendelee kukubariki. Ningependa kushukuru Mama Juliana kwa kutuwezesha sisi kufika hapa kuja kusaidia wanakijiji wa Kaptega. Tumeona wote wamefurahi kwa msaada wako na tunaendelea kuomba Mungu aendelee kukusaidia ili upate na pia uendelee kuwasaidia. Yeah. Na tunamshukuru Mama Juliana kwa kuwa mama ambaye ni wa baraka sana kwa maisha ya watu na pia kutusaidia na kuweza kufikia watu wakazi wa Kaptega. So acha Mungu amani akubariki sana pamoja na jamii yako na pia kuzidishie financially kwa kazi zako vitu zikafunguke. Itakuwa baraka sana. Barikiwa sana.